Na nilikuwa nimemwambia Uhuru, hii chunga hapo, hapo hiko Kiingereza, Kiingereza. Ndio huyo, oh, oh, sasa, hii maneno, sijui nini, mimi sitaki, mimi nataka kuenda Ichaweri, we sijui sasa mimi sitaki, wacha tuwachane na hii kitu. Mimi nikamwangalia, nikamwambia wewe, ni vile tu nilikuwa na heshima, ningemchapa kofi. Ati, ati sisi tuwache, ati tutoke hapa. Habana. Lakini nikisema ukweli ya kwamba William Ruto ulitaka kunifuta kazi 2018, it is the truth. Ya kwamba ulikuwa na hasira, hata ukataka kunichapa kofi, it is the truth. It's not an insult. Ya kwamba ulitaka kuchapa Matiangi kofi, it is the truth. We have witnesses. Sababu, it is about your character and what happened. Na hawanzi leo, anger management is an issue that you have. Sababu hata wakati ya Moi, ulichapa marehemu William Chesire, my brother-in-law. It is on your record.